Kwa majina naitwa Revocatus Kimario, mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Sugeco. Sugeco ni kifupi cha maneno ya ushirika wa wahitimu wa jasiriamali wa chuo kikuu cha Sokoine SUA. Taasisi imeanzishwa kwenye chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA, ikiwa imelenga kuwasaidia vijana kujiajiri kwenye sekta ya kilimo, lakini sio kujiajiri tu, pamoja na kutengeneza fursa za ajira ili waweze pia kuajiri wenzao. Karibu sana. Sasa katika mkutano huu, nini hasa kimekuleta? Katika mkutano huu, moja ya mambo ambayo unaona kwenye mkutano huu ni kuangalia namna ya kuja na ugunduzi, lakini kusaidia ukuaji wa uchumi kwa kuunganisha yale malengo 17 ya Umoja wa Mataifa. Na sisi kama sehemu ya wadau ambao tunashughulika na vijana, ni eneo moja wapo, hasa kwenye sekta ya kilimo ambalo linajibu moja ya maeneo mengi ya SDG goals, ikiwemo kwa mfano swala la zero hunger, kumaliza yani kuondokana na njaa, swala la kutengeneza fursa za ajira kupitia kwenye sekta hiyo hiyo ya kilimo, lakini pia na namna ya kuhifadhi mazingira, tukitambua pia kwamba kilimo kwa namna moja au nyingine kinachangia sana kwenye uharibifu wa mazingira kama kisipofanywa kwa kufuata utaratibu. Lakini zaidi sana mkutano huu nimekuja kwa sababu pia naangalia namna ya kuwaunganisha vijana wetu na masoko ya bidhaa zile wanazozalisha, lakini pia kuwaunganisha na wadau ambao wanaweza wakawekeza pamoja na wao kule nyumbani, na hivyo kuwawezesha sasa kutengeneza au kufikia ile lengo tuliloweka la kutengeneza ajira na kuajiri wenzao. Sasa mkutano huu sasa unaangalia ni kwa jinsi gani ugunduzi unaweza kusaidia kukuza na ukuaji wa uchumi, kusaidia kusongesha mbele SDGs au malengo ya maendeleo endelevu. Mna ugunduzi gani kule chuo kikuu SUA? Sisi ugunduzi ni mwingi. Vijana kama unavyojua, sisi tuko na vijana ambao tumebahatika kuwa na vijana ambao wamepata fursa ya kupata elimu. Na vijana wanajaribu kufanya mambo mengi kwa namna tofauti tofauti, kwa kuja na ubunifu, kwa kuja na namna ya kutekeleza. Kwa mfano, namna ya kuzalisha, namna ya kutumia teknolojia kama ya jua, namna ya kutumia teknolojia nyingine zinazowazunguka kuzalisha bidhaa. Ukija pale kwenye kituo chetu cha Sugeco, utaona kwamba sasa hivi tumekuja na mfumo wa uzalishaji wa mazao kwa kutumia maji, lakini maji hayo tunasukuma kwa sola, yanakwenda kwenye eneo la kujikusanyia, tunaweza kusema ni water reservoir, yanarudi shambani na yanamwagilia. Hii imekuwa ni sehemu mojawapo ya ugunduzi unaosema, kwa sababu tumebadilisha mfumo wa namna ambavyo watu walizoea, na sasa tunaifanya tofauti, na tumewezesha watu wengi kutumia maji machache lakini kuzalisha bidhaa nyingi. Sasa umezungumzia kwamba ni umoja wa vijana ambao wamehitimu. Sasa hao vijana wakihitimu wanafanyaje na wanakujaje na teknolojia kama hizo? Kimsingi tunaanza na hao vijana hawa tangu wakiwa chuoni. Kwa maana ya kwamba mfumo wetu wa kuanza kufanya kazi, kama unavyojua kutoka Tanzania, moja ya changamoto kubwa ni kwamba kilimo kinaonekana kama ni fursa ya mwisho au ni chaguo la mwisho baada ya mambo mengine yote kukwama. Ndio aliyokwama kabisa, hawana pa kwenda. Hawana pa kwenda. Mtu anaanza kukuuliza wewe umekosa cha kufanya hata kulima. Kwa hiyo ukishaona mtu ameweka sentence ya namna hiyo, unajua kuna tatizo mahali. Kwa hiyo tunaanza kwanza na mfumo wa kubadilisha fikra na mitazamo, ili wakione kilimo kama ajira rasmi, kama fursa rasmi inayoweza kuwazalishia au kuwaingiza kwenye dunia ya kazi. Lakini la pili, tunawafundisha ujasiriamali. Tunapofundisha elimu ya ujasiriamali ni pamoja na huo ubunifu, tuseme innovation na creativity kwa ujumla, uzalishaji wa bidhaa, uongezaji wa thamani wa bidhaa. Mfano tu kwamba kwa mfano sisi sasa hivi tunatumia mazao kama viazi lishe kuzalisha mikate. Jambo ambalo limetusaidia sana, kwanza moja kupunguza mahitaji ya ngano kwa kuwa na mbadala wa zao ambalo linafidia ngano. Lakini baada ya hapo tumekuwa na programu ambazo zimekuwa zikiunganisha vijana wetu ndani na nje ya nchi, kwa lengo la kwenda kujifunza teknolojia mbalimbali zinazofanyika huko duniani. Sasa hizo teknolojia wanapokuwa wamemaliza ndio wanazozitumia kufanya hizo ugunduzi mbalimbali ambazo wanazifanya. Lakini pia tunafanya uatamizi. Sisi kama Sugeco tunawatamia. Uatamizi nasema ni incubation. Mm-hmm. Tuna incubate wale vijana au tunawatamia biashara zao ili zikue, ziweze kusimama kama biashara rasmi ambazo sasa zimemwajiri yeye binafsi, lakini zimeajiri na watu wengine. Na mwisho tunaunganisha na chuo. Sisi tukifanya kazi na chuo kikuu, tunasema tunaongeza thamani kwenye tafiti zinazofanywa chuoni, commercialization of research ambazo zinafanywa kule chuo. Ziko tafiti nyingi zinazofanywa na wataalamu wetu, lakini kwa namna gani tunatumia tafiti zilizofanywa na wataalamu wetu kuzigeuza kuwa biashara? Hiyo ni moja ya maeneo ambayo tunaunganisha, na kwa hiyo tunaunganisha kati ya wanazuoni ambao wanafanya zile tafiti na vijana ambao wanataka kutumia matokeo ya utafiti uliofanyika kufanya biashara. Na sasa hapa kwenye mkutano umekuja na nini?
Maana umeniambia kwamba kuna kitu utawasilisha. Yes, moja ya mawasilisho yetu ni kuhusu fursa zilizopo Tanzania na namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kutumia innovation za vijana wa Tanzania kushirikiana na vijana kwenye dunia hii, hasa kwenye upande huu wa Arab countries, na ambayo tunaona kuna nchi za Kiarabu. Kwa nchi za Kiarabu kuna fursa kubwa ya masoko ambayo tumeshaanza sasa hivi. Kwa mfano, tuko kwenye mkakati wa kuzalisha mazao ya bustani likiwemo zao la sweet melon ambalo yani ni tikiti maji tamu ambalo tumepata soko Dubai. Wenzetu walikuwa wanahangaika kwamba anapotoa Brazil anatoa wapi, anachukua siku 45 kuleta Dubai, lakini akitoa Tanzania anachukua siku 21, 18 mpaka 21. Kwa hiyo kwetu hapo ni fursa, na hii ndio moja wasilisho nalokuja kwa ajili ya kuunganisha ili soko na uzalishaji wa kule nyumbani. Na UNIDO imewasaidia kwa kiasi gani? Tunafurahi na nashukuru UNIDO imetuwezesha kusafiri kufika mpaka hapa tulikofika, lakini pia imetuwezesha kushiriki kwenye mkutano huu muhimu ambao naona ni wa faida kubwa kwa maslahi ya vijana wetu na kwa maslahi ya taifa kwa ujumla la Tanzania. Kwa hiyo kilimo sio kwa walioshindwa. Ya kilimo, nataka kuambia watu kati ya bidhaa ambazo zinauzika zaidi duniani ni kilimo. Na tangu asubuhi ulipoamka hata mpaka hapo ulipo sasa hivi umeshamsalimia mkulima. Kwa hiyo kama umeshaishi kwa kumsalimia mkulima, kilimo ndio kila kitu. Ni vile tu wakulima hawajajua thamani yao. Lakini ukweli ni kwamba bila kuwa na mkulima hakuna uhai, kwa sababu wote tunahitaji kula ili tuweze kuishi. Asante sana Bwana Kimario, na bila shaka ugunduzi kwa maendeleo na kwa ajili ya SDGs. Asante sana na kushukuru. Asante. Na kushukuru sana basi kwako Studio Flora. Tutaendelea tena kujulisha mambo zaidi yanavyozidi kujiri hapa katika jukwaa hili la tano la uwekezaji kwa wajasiriamali hapa Manama. Marhaba kutoka Bahrain.